Watu wengi wanafikiri kwamba Israel pale ni bomu kila kitu na ukweli sio kwamba haipo, ipo, lakini katikati ya mabomu wakaamua kuja hapa ili kuwajali Watanzania, kujenga ushirikiano kati yetu sisi Watanzania na Israeli. Ndio kitu cha muhimu sana, kwa sababu sio kwamba wamekuja kutulazimisha mambo yao, no, wamekuja kukupa mawazo ya sisi wenyewe kama Watanzania tufikiri na jinsi ya kutatua sisi wenyewe, tutamua jinsi ya kutatua matatizo ambayo tunayo katika eneo ya food security, alafu maendelezo. Na unajua sasa hivi sisi ni wazee, lakini kuna generation ambayo ni Gen Z, au kama generation hii Gen Z kama hatutaweza kuwafundisha vizuri, tutawafanya wao wapotee, kwa sababu wengi hawajui jinsi ya kutatua matatizo ya chakula ambayo ipo duniani. Na climate change ni kitu ambacho kipo na ninaharibu vitu vingi sana ndani ya nchi. We choose 3 topics: agriculture, sustainability, and food security. These challenges are the challenges of all the humanities now because of the challenge of climate change. And as I told you at the beginning, let's put war aside because we want to live in a peace. But the climate change is the real big challenge of all humanity. We have to gather together in order to leave the next generation a good world to live in. So that's the reason why we choose these 3 topics to incorporate, in addition to open to INCRE, actually, not just open to INCRE based learning and teaching, and in order to develop 21st century skills. And I want to mention several of them. The critical thinking, of course, creativity, curiosity, collaboration between people, and cooperation. I told you the difference between cooperation and collaboration. Kilichonisukuma kuja kwenye haya mafunzo ni matatizo ambayo yaliyopo katika jamii yanayohusiana na mbinu za ufundishaji zinazoweza kumwezesha mwanafunzi aweze kuwa na uwezo wa kufikiria kwa kina, kutatua matatizo ya kila siku, kushirikiana na wenzake, kuwasiliana na wenzake, na kuwa na uwezo wa kufikiria kitu anachokifanya. Katika kutafuta Profesa Mikal akasema, Dr. Tulia, nimependa sana andiko lako, natamani hiki kitu ulichokiandika nije Tanzania niweze kuwafundisha walimu ili maarifa na wao wayaeneze kwingine, ili tuweze kukabiliana na hizi changamoto za mazingira, changamoto za njaa, ukame, changamoto za ajira na mambo mengine. Wito wangu kwa serikali ni kuomba mafunzo haya yaendelee hatua kwa hatua, awamu kwa awamu, hatimaye nchi nzima walimu wa masomo ya sayansi waweze kupata mafunzo haya yanayohusiana na usalama wa chakula na uendelevu. Baada ya mafunzo haya tukikaa wenyewe na kuweza kuyarudia, basi tunaweza tukatengeneza pengine na sisi bezi au msingi wa kuweza kuwafundisha walimu wengine wa Tanzania, na hivyo huo utaalamu wote ukao umesambaa Tanzania nzima. Mtaala wa Tanzania sasa hivi unatuambia maarifa yanaanzia kwa mwanafunzi, halafu yanasambaa kwa wanafunzi wote darasani. Kwa hiyo utamfanya mwanafunzi aongee kwa mwalimu kutoa tu muhtasari wa somo kwa ufupi, halafu unawaambia wao waandike wanachokielewa kwa dakika kadhaa utakazowapa. Wale wanafunzi wakisha kiandika wanachokielewa, unawaacha wa interact wao kwa wao. Kila mwanafunzi amwambie mwenzie yeye ameelewa nini kutoka kile ambacho mwalimu uliongea. Hawatakosa cha kuongea kwa sababu wana ujasiri wa kuongea wao kwa wao. Wakishaongea wao kwa wao, mwisho wa siku unawapa nafasi ya kuongea mbele ya darasa. Au unatengeneza kwanza makundi madogo, wanaongea kwenye kundi dogo, baadaye unaongeza watu kwenye kundi, mwisho wa siku unawajengea ujasiri wa kuongea mbele za watu. Hata kile kidogo tu alichokielewa, lakini akikieleza atasikia cha mwenzie, atajenga uwezo mkubwa wa kuelewa zaidi.